Bwana, kuna kitu nimesikia waziri kama waziri. Sio waziri kama waziri. Mimi kweli. Uwanja wa Taifa. Ni kitu cha mkaa. Yaani wewe. Kipongala. Wewe hebu acha utani na wewe. Kitu kipo Ngara. Wache uongo na wewe bwana. Ashinde kukileta Bukoba akilete Ngara huko. Acha utani bwana na wewe. Kule Bukoba ndo kuna maeneo mazuri. Hebu ngoja nikuone unasikia. Yaani uwanja wa Taifa umetua Ngara. Muongo tu huyu. Uwanja wa Taifa urete Ngara. Wewe, yani sisi waya kwanza kule ndivyo. Yaani tunajua namna ya kumanage uwanja. Unaona? Kwa kujisifia basi nyie basi tunawapa 97%. Alafu shida yao hai. Ndio, ni tushomilie mpaka vyuo vikuu, but no job. Yaani watu kama yaani ndio nasikia mbele kwa haya mtu ukienda chakula kikuu. Seremala. Ili seremala, ili kumbe tunawazidi hata sisi. Kimya na wewe bwana. Kwani shilingi ngapi? Hata nikiwa seremala sikieni. Hata nikiwa seremala si kazi yangu, wewe vipi? Bugando. Bugando imeita Karagwe. Hebu sikia Bugando. Ni kweli Kiswahili kitapika hapa. Hujasoma hili wewe waga ni kabila gani? Bugando, sasa kwanza kusoma hujasoma, unakuta unakaa na wasomi. Wewe umesoma. Mpaka darasa la pili. Kusoma kasi kusomaga Bible. Darasa la pili. Kwa hapo unaona umesoma, umemaliza, umeua. Kwani wewe unataka utuambie umesoma mpaka wapi wewe? Mimi nakwambia nimesoma primary, nimesoma secondary schools, nimestudy, nimefika advance, nimetoka nimeenda chuo kikuu, but job. Nasikiliziaga kwa jirani bwana, mpaka sasa hivi sijapata kazi. Nimesoma kama kazi. Hebu sikia nikwambie basi, huyu anatafuta kazi, unasikia? Kwanza sasa hivi kazi kupatikana shida. Kule kutuntwala tunavua sasa hivi samaki mchanga. Unamjua samaki mchanga wewe? Samaki mchanga au mchanga? Samaki mchanga wewe leo nini? Wale samaki asilimia kubwa wanapatikana kwenye majumba yetu, maeneo ya jikoni na sehemu ambapo kote kuna mazao. Mimi nimeelewa. Wana miguu minne. Samaki wana samaki ana miguu. Subiri. Samaki samaki. Samaki mchanga wewe umjui? Ah, samaki mchanga ni samaki ndani ya mchanga. Eh. Wewe unatumia ka English pale umeona? Yaani kumbe eti wewe umesoma vitu gani wewe? Mimi nimesoma bwana mtoto wa kozi. Hebu ngoja tuende na story yetu. Umeniambia kwamba waziri ameleta uwanja wapi? Ngara. Ngarenaro. Ngarenaro. Anabeba kwenye nini? Mkono. Yaani vitu vingine tusionane kama si watoto. Wewe tangu lini? Kaishia la pili usimshangae wewe uwanja unalibwa. Kitu unachotaka niwaambie msichokijua. Bahari Hindi sasa hivi iko Bagamoyo. Bagamoyo pale kulikuwa na Bahari Hindi sasa hivi iko Tabora. Ah wewe acha uongo. Tabora boys. Pacific imeania kwa hiyo kama ulikuwa ujui sasa. Bahari ya Hindi ni ndogo. Pacific yote iko nyumbani. Sasa hivi watu wa Tabora wanakula wale kibua sijui. Kolekole wanakula. Nyie kule kwa Nubukoba mnakalia tu kula mandizi. Mandizi yenyewe yashawa. Mandizi hayo ndo mazuri wewe. Wewe unajua hivi wewe ndo maana kitoke wewe unajua ndizi inakusaidia nini? Ndizi wewe inakusaidia nini? Mimi ndizi inanish wewe ni kwanza kamili kangu wewe mnyanga. Mimi ndio kwanza nilivyo smart eh. Unaona Ibwana hii suruali hii subiri nikuambie sasa kuchanika yenyewe hapa sijamaanisha hebu msikilize hapa hamna mtu hii kitu ni kujidai yani kumbe sisi tulijua tunaletewa mtu weka naye huo tu unasema galaksi hapo kuchanika huku ndo mnanikimbia haina shida hata hivyo nitushomire nendo hivyo